Umemaliza? Namalizia buda. Wewe bana niko na biashara bana. Nishamalizia. Unajua hebu nione. Hebu nione. Wewe na umegwarusha hapa haikuwa hivi. Hajagwara buda. Hii gari haikuwa hivi nakwambia. Hii gari yangu. Hata nimetumosha na kitambaa buda. Hilo shanga na kitambaa. Kitambaa gani? Wewe kwa unaosha na steel wool? Hapana buda, kitambaa nimosha nayo. Na hapa kwanza hujaosha? Wapi? Hujaosha hapa? Hata nipanguze tena uone nishaipangu. Wewe ukicheza mimi silipi. Unipa tu buda. Nipa tu. Okay, na hapa juu. Na mama unapanguzia tu buda. Hii mambo unaosha na steel wool alafu unajifanya hapa. Sawa. Ati ikawa shumeniambia inaitwa aje? Hii ni mulatis. Mulatis. Iko huku ni Donholm. Haya sawa. Na nimeona yenyewe si mbaya. Isipokuwa umenigwaria. Buda hii hata naweza kutolea. Niko na batting machine za kutolea nao batting machine. Bora tu tuwe pesa. Hayo ndakuja hiyo siku nyingine. Unanipisha pesa ngapi? Yote pamoja nipiga vacuum ni 200, kuosha ni 250. Yote nakuja 450. 450 kwani ni lori? Ni hivyo tu baba, hilo bei. Wewe mimi silipi. Ndio bei. Silipi. Nipa tu. Ninakwambia silipi. Wewe ngoja wewe. Ni nini unanifanyishaga kazi za ujinga? Balondo ni nini tena? Yaani wewe unaweza kuja kwa workshop uchukue gari ya customer yako, wewe unakuja unaleta kaos unang'ana nayo. Yaani unataka kuniambia gari si yangu? Mbona unanibebaga ujinga? Na kwa wapi huyo jamaa? Unataka nifungwe juu yako? Yuko wapi? Nakuuliza unataka nifungwe juu yako? Yuko wapi? Yaani gari ya customer tunaongea na wewe utoke nayo uende ung'are nayo. Hapana, sio hivyo bana, sio hivyo. Yuko wapi huyu jamaa? Sasa hebu nikuulize, unashindanga kila siku unakuja kwa garage umevaa koti na matai unaanza Shalipia kao. Wewe acha. Fanya hivi wewe, ubeste yangu na wewe inaishia leo. Wewe fanya hivi. Wewe osha hii gari, huyu jamaa lazima tumalizane kwa polisi. Nimepigia vacuum kila kitu. Hizo nitakulipa. Haina shida. Ujinga zako lazima ishe. Wewe bana, funikie hiyo story. Hapana.